Karibu katika makala ya maji ni uhai. Wiki hii tunaangazia juhudi zinazofanywa na Wizara ya Maji katika kuimarisha mfumo wa utendaji na utoaji huduma katika mamlaka za maji hapa nchini. Kwa hali ilivyo sasa, taasisi zetu zina mifumo mingi ya tehama ambapo uendeshaji wake ni gharama kubwa kwa taasisi. Hii ni kutokana na kila taasisi kutumia mfumo wake au mfumo unaofanana kwa gharama tofauti tofauti. Mfano mzuri ni billing system zilizopo kwenye mamlaka za maji nchini, ambapo pia mifumo hii kwa asilimia kubwa inamilikiwa na wakandarasi ama wataalamu wa shauri. Kwa hali hiyo, wakandarasi au wataalamu wa shauri waliotengeneza mifumo hiyo ndio wenye kumiliki taarifa za wateja, na wakati mwingine taasisi haiwezi kuandaa ankara za malipo bila kuwasiliana na wakandarasi hao kinyume na matakwa ya serikali. Baada ya kutafakari kwa muda mrefu changamoto zilizopo Wizara ya Maji, kupitia kitengo cha tehama ilibuni mkakati wa kuwa na mfumo wa pamoja, na ndipo wizara ikashirikiana na mamlaka ya serikali mtandao IGA pamoja na wataalamu wa ndani ya wizara na taasisi zake kufanya usanifu na kujenga mifumo jumuishi itakayotumika kwenye wizara na taasisi zake. Kwa kipaumbele, mifumo hiyo jumuishi inalenga kufanya mambo yafuatayo. Mosi ni uchakataji na utoaji wa taarifa zote zinazohusiana na masuala ya usimamizi wa rasilimali za maji, uandaji wa ankara za wateja, ufuatiliaji wa miradi na usimamizi wa mikataba inayohusu miradi ya maji nchini, na masuala mengine yote muhimu katika sekta ya maji. Nimezungumza na mhandisi Masudi Almasi ambaye ni mratibu wa mfumo wa pamoja wa wizara na taasisi zake, nikitaka kujua undani wa mfumo huo. Mfumo huu unatekelezwa kwa kushirikiana na mamlaka ya serikali mtandao, ambapo utekelezaji wake ulianza mwaka 2018-2019, na rasmi kabisa usanifu ulianza mwezi Septemba 2019 na kukamilika mwezi Machi 2020. Na mwezi Aprili mpaka mwezi Juni mwaka 2020 tulifanya majaribio kwa mamlaka za maji tano, na baadaye tukafanya tena maboresho baada ya majaribio yale, na ilipofika mwezi Novemba 2020 tukaanza mafunzo sasa kwa taasisi mbalimbali ambazo ziko chini ya Wizara ya Maji. Hadi kufikia sasa hivi mamlaka za maji zipatazo 39 zimeunganishwa na mfumo huu na zinatumia. Lakini pia tumefanya mafunzo kwa bodi za maji za mabonde zipatazo 9, na mipango ni kwamba kufikia mwezi Juni mwaka huu 2021 taasisi zote zilizo chini ya Wizara ya Maji, mamlaka za maji ambazo 94-95, lakini pia na bodi za maji 9 pamoja na maabara 16 nchini nzima ziwe zimepatiwa mafunzo na kuanza kutumia. Mfumo huu ni mkubwa na umeunganishwa na mifumo mbalimbali ya serikali. Mfumo huu umeunganishwa na mfumo wa makusanyo serikalini ambao ni unaitwa GPG, na lengo hapa ni kwamba kama tunafahamu kwamba mapato yote ya serikali sasa hivi ni lazima hiyo mifumo ya mapato iunganishwe na mfumo mkuu wa serikali, na malipo yote ni kwamba lazima yapate control number kwa, na hapa kwa kitu maboresho ambayo yamefanyika ni kwamba control number kwa mifumo ambayo ilikuwepo ni zinabadilika badilika kila mwezi, lakini sasa hivi tutakuwa na control number ambazo hazibadiliki. Kwa hiyo mteja akipata hiyo control number kutoka kwenye mfumo huu sasa hivi kwamba anaweza kufanya malipo wakati wote. Lakini mfumo huu pia umeunganishwa na mfumo wa barua pepe serikalini, na lengo hapa ni kwamba zile anwani za barua pepe ndio huwa zinatumika kama jina la kuingilia kwenye hii mifumo ya serikali. Mfumo pia umeunganishwa na mfumo wa simu wa serikali ambao unatumia arafa. Arafa ni SMS. Na hapa kama tunavyofahamu kwamba huduma sasa hivi kwenye taasisi za wizara zinatolewa kupitia SMS. Namna gani mfumo huu utarahisisha ankara kuwafikia wateja kwa wakati? Mhandisi Masudi ananieleza tena.
faida zake ni kubwa kama ilivyokwisha kuzieleza zile zinazotokana na matumizi haya, lakini faida nyingine ni kwamba sasa kukiwa na mfumo mmoja, kwa hiyo inaleta urahisi pia kwenye usimamizi wa mfumo, lakini pia mabadiliko yanapofanyika, labda kama kuna uboreshaji unapofanyika, unafanyika mara moja, lakini pia matengenezo, kwa hiyo inapunguza gharama ambazo zilikuwepo kwa kutumia hiyo mifumo mingine. Lakini pia upatikanaji wa taarifa sasa zinapatikana kwa pamoja kabisa na kiurahisi, kwa sababu tunapata kwa mfano taarifa zile za makusanyo ambazo viongozi wakuu wa wizara, waziri, makatibu wakuu, wakurugenzi wanaweza kupata hizo taarifa kila siku za makusanyo, za maunganisho mapya kutoka kwenye hizi mamlaka mbalimbali. Sasa wito hapa ni kwamba kwa watumiaji, lakini na sisi ambao tuna wajibu wa kusimamia huu mfumo, wito ni kwamba huu mfumo sasa ni kwamba hakutakuwa tena na mfumo mwingine. Kwa hiyo wale watumiaji watumie huu mfumo kiusalama kabisa, kuanzia kwenye taasisi zenyewe, lakini wizara, lakini tunaposema kwenye usimamizi pia, sisi ambao tunawajibika kusimamia kitengo cha TEHAMA wizara ya maji, lakini wenzetu wa mamlaka ya serikali mtandao. Pamoja na maelezo mazuri ya mhandisi Masudi, pia inaelezwa kuwa mfumo huu unasaidia kutoa taarifa za wateja na kwa asilimia 100%, na hivyo kuongeza uwezo wa ukusanyaji wa mapato. Baadhi ya mamlaka za maji zinazotumia mfumo huu ni pamoja na mamlaka ya maji Makambako WSSA, ambapo meneja fedha wake anaeleza namna ulivyowasaidia. Kuhusiana na mfumo wa maji, tunashukuru kwanza na sisi kuwa kati ya zile mamlaka za kwanza kabisa kuanza kuutumia, na tulianza kuutumia mapema tu kwa sababu tulikuwa tuna changamoto baadhi katika mifumo tulikuwa tunatumia mingine ya bili. Lakini kikubwa pia tunaishukuru wizara kwa sababu imetupatia mfumo ambao kwa sasa hivi tunaweza kusema mamlaka zote za maji tunakuwa tunaongea lugha moja, kwa sababu hii mifumo iliyokuwepo zamani wazabuni walikuwa ni mbalimbali na kila mmoja alikuwa ana utaratibu wake, na kuna baadhi ya vitu vingine unakuta wenzetu anacho sisi hatuna, na tulikuwa tunapata changamoto mbalimbali. Kwa hata kwenye ukuaji na mambo ya taarifa na nini ilikuwa ni changamoto kidogo. Lakini kwa huu mfumo mpya ambao tunautumia sasa hivi umetusaidia sana. Kwanza umeleta ile sense of ownership. Unajua unapokuwa na kitu ambacho unajua mmiliki wake ni mama anayewasimamia nyinyi wote, kwanza mnakuwa na ile umiliki, mnahisi ule umiliki wa hicho kitu. Lakini pia sasa hivi tuna uhakika wa taarifa zetu, kwa maana tunaamini ipo mikono salama. Kwa maana kwamba kwa mara ya kwanza kwa tuna changamoto kidogo ikija kwenye masuala ya kutaka kufanya baadhi ya marekebisho au tumekutana na changamoto fulani, response ilikuwa ni ndogo au wakati mwingine tunakosa kabisa. Kwa hiyo kuna kukwama kwa baadhi ya kazi. Lakini ukiangalia sasa hivi mara moja kama ukipata changamoto tunatumia ile help desk, tunawapigia wale IT ambao walikuja kutupa training na wanakuwa wanatusaidia. Lakini pia tunapokuwa na mawazo mbalimbali namna gani ya kuboresha mfumo wetu, wanakuwa wanatusaidia na wanapokea yale mawazo. Tukija kwenye manufaa ya mfumo huu wa Majes, kuna manufaa mengi ambayo tunayapata sasa hivi ikiwemo control ya mfumo, kwa maana kwamba hata ile namna ya kufanya adjustments mbalimbali control imeongezeka, kiasi kwamba ukiangalia mifumo ambayo tulikuwa nayo zamani ilikuwa ni ngumu kidogo. Anaweza akakaa commercial peke yake au akakaa mtu wa billing peke yake akafanya adjustment ya bili na nini na kila kitu, lakini sasa hivi kumekuwa na control kiasi kwamba hawezi akafanya mtu mmoja, lazima ipite kwenye mikono tofauti. Kwa hiyo umakini umeongezeka zaidi. Lakini pia tulijaribu kuongea pia na mafundi wetu kuambia ni namna gani mfumo unawasaidia huko site na urahisi upoje ukilinganisha na zamani. Kwao wenyewe wanasema kwamba inawasaidia hata katika kuokoa muda, kwa sababu sasa hivi unasoma, unaingiza readings, zinakuja moja kwa moja kwenye mfumo, tofauti na zamani mpaka uprint yale makaratasi sijui nini. Lakini pia hata gharama zilikuwa zinaongezeka, kwa sababu ilikuwa inabidi tununue zile simu tickets, zikiisha inakuwa changamoto tena, ukute wakati mwingine zile simu tickets zina tabia ya kufutika yale maandishi. Kwa hiyo wateja wanakuja wanalalamika, bali mimi nitolewa bili sijui sasa hivi inasumbua, sioni vizuri na nili maandishi. Lakini kwa sasa hivi anapata message hata kama yupo wapi, kwa sababu zamani anaweza kwenda kumsomea
mteja na hayupo nyumbani na akaja kulalamika bana sijapata bili, hata kama aliachiwa bili mlangoni anaweza kusema ah hamna sikupata au ameachiwa watoto, lakini sasa hivi naenda moja kwa moja kwa mhusika. Kwa swala zima la makusanyo, na niseme tu kwamba sisi tunatumia mfumo wa serikali, kwa sababu serikali sasa hizi ilianzisha mfumo kwamba makusanyo yote yahakikishe kwamba yanapita kwenye serikali kuu, kwa maana GPG. Na mfumo umetusaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu angalau tunaweza tukaona sasa namna ambavyo makusanyo yetu yanaweza akawa very much reflected. Kweli tulikuwa na mfumo wetu wa ndani, lakini bado baada ya serikali kuanzisha utaratibu mpya umetusaidia, na sisi nadhani ilikuwa ni mmoja mamlaka za kwanza kabisa kama pilot katika mfumo, na ulionyesha mafanikio makubwa, ndio maana na taasisi zingine zikawa zimeendelea. Lakini niseme tu kwamba umeonyesha mafanikio makubwa, kwa sababu yale hata makusanyo yote kidogo size yako very much reflected. Ni kwamba ni lazima ukusanyaji unapofanyika kwa njia ya mfumo unaonekana, na tumekuwa tukiepuka hata ile ujanja watu wengine ambao ni wanaweza katemba na mifumo yetu ambayo ni wale mlikoni ya kawaida, kwa sababu huu ni centralized system ambayo karibu utumiaji wake kidogo na be controlled na serikali. Kwa hiyo imeturahisishia sisi swala katika swala zima la kuhakikisha kwamba tunamonta yale mauzo na makusanyo yetu yanakuwa yanaonekana vizuri, na kwa kiasi kikubwa kwamba imeweza kuongeza hata ule ufuatiliaji na ufanisi vile vile wa ukusanyaji wa makusanyo yetu. Naweza nikasema tu kwamba tuishukuru serikali kwa kuona hilo, na hata kwa kwenda na teknolojia, kwa maana ya kwamba hii mifumo inatusaidia. Si mfumo huo tu, kuna mifumo mingine ambayo nimeitaja vile vile nayo inasaidia sana. Maneno yao yanaungwa mkono na kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mkoani Iringa, Iruwasa. Kila siku teknolojia zinakuwa. Kwa hiyo sisi kwenye huduma ya maji hatuwezi tukakaa pembeni. Kwa hiyo na sisi tumeendelea kila mara kuhakikisha tunatumia teknolojia hizi ili kuhakikisha tunaboresha huduma tunazozitoa. Tayari tuna mfumo wa GIS ambao tunautumia kwa ajili ya kuhakikisha miundombinu yetu tunajua iko wapi na hali gani na umri gani. Lakini pia mifumo hii inawasaidia wateja wanapokuwa wamekuja kuomba huduma ya maji. Kwa mteja akija ni rahisi kusema mteja alipo, kuna bomba la inchi mbili, kwa hiyo apewe maji kutoka kwenye bomba la inchi mbili, na kwa hivyo anahitaji vifaa kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo tunatarajia kuanzia mwezi Julai mwaka huu sisi mteja atakuwa anapata bili yake, mteja mpya anapimiwa site, anapewa makadirio site, kwa sababu tayari mifumo hii tumeingiza kwenye simu. Mpimaji anaenda na simu na mfumo unaotengeneza makadirio tumewekea kwenye simu. Kwa hiyo ni kutengeneza pale na kumpa mteja, anampa control number, analipia. Lakini pia tuko kwenye mifumo ya kiserikali. Mfumo mmoja wapo ni GPG. Sisi kimsingi mambo ya bili kupokea pesa dirishani tuliacha tangu mwaka 2016. Faida ni kuwa ule mfumo wa karatasi, kwanza unahitaji uwe na makeshia watunza fedha au wapokea fedha idadi ya kutosha. Kama una 67,000 hawataki kupungua 67. Alafu wananchi walikuwa na panga foleni kwa ajili ya kufanya malipo, kwa hiyo wanatumia muda mrefu zaidi kwa ajili ya kufanya malipo wakati wangeweza kuwa kwenye shughuli nyingine za maendeleo. Lakini pia wanasafiri, wanatoka kwenye maeneo yao wanakuja kwenye ofisi za mamlaka kulipa. Hilo pia nalo linawapa gharama wananchi na huo muda wa kusafiri. Sasa faida, sasa hivi hatutengenezi au watunza fedha au wapokea fedha, tumewapa shughuli nyingine, wanafanya kazi zingine kwa sababu hilo zoezi halipo la kupokea fedha, wanafanya shughuli nyingine. Jambo la pili, tulikuwa tunatengeneza zile stakabadhi za malipo, sasa hivi hatuzitengenezi kwa sababu fedha inalipwa kimfumo. Kwa hiyo tumepunguza gharama za stationery za kuprinti kwa ajili ya kutengeneza stakabadhi. Lakini pia tumewapa wananchi unafuu kwamba anaweza kulipa muda wowote na wakati wowote mahali alipo bila kulazimika kufika kwenye ofisi.
kwanza tulishaacha habari sisi za kutoa bili kwa kupeleka makaratasi kwa watu. Huko tulishatoka. Kwa hiyo bili tunawapelekea tu kwa message. Kwa hiyo mtu anopata message anaweza kalipa kwa kutumia simu yake ya mkononi. Anaweza kutumia simu yake mtandao wote, Tigo, Vodacom, Halotel, Airtel, mtandao wote ule. Kwa hiyo nyumbani muda wote ule anaweza kalipa bili yake, na kwa kweli hii sio siri, imeongeza sana kipato cha mamlaka na imeondoa ule usumbufu wa watu sasa kuja kuacha shughuli zao, ngoja niende Shwasa nikafuatilie bili, hiyo hadi sasa hivi hakuna. Lakini tumeboresha zaidi. Ikitokea kwa bahati mbaya mteja hajapata bili yake, anaweza akaipata bili kwa kutumia simu yake ya mkononi. Kuna namba ambazo anabonyeza *152*00 alama ya reli, anaenda sehemu ya maji, anafuata maelekezo, anapata bili yake na anaweza akalipa wakati wote ule bila kupata usumbufu wa kuja Shwasa. Lakini je, mipango ipoje kwa mamlaka ambazo bado hazijaanza kutumia mfumo huo? Mamlaka ambazo hazijaanza kutumia huu mfumo, maraki nimeshasema sasa hivi ndipo kwenye hiyo hatua. Mamlaka 39 tayari zimeshaunganishwa, lakini bodi za maji 9 zimeshazifanyia mafunzo. Kwa hiyo wakati wote kuanzia mwezi huu Mei mpaka Juni wanakuwa sasa wanaunganishwa kwenye mfumo. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye maandalizi yale ya taarifa zao, yani takwimu zile data. Lakini kwa mamlaka zingine pia malengo ni kwamba kufikia mwezi Juni tuwe tumetoa mafunzo kwa mamlaka hizi zilizobaki, maki mamlaka za maji ambazo zina leseni ya ruga ziko 94, lakini tuna maabara pia za maji 16. Kwa hiyo taasisi unaona hapa zaidi ya 100 zitakuwa zinatumia hizi. Hakika haya ni mapinduzi makubwa katika TEHAMA.